Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya Kazi Kazi TV. Ya sisi tuko online na tutakuwa tunakupa habari mbalimbali za kutokea nchini South Africa, matukio mbalimbali ya Watanzania, ya wa South Africa, ya kitaifa na hata ya kimataifa kutokea hapa nchini South Africa. Na mimi ni mwandishi wako wa habari kutokea hapa Johannesburg, South Africa. Ya naenda kwa majina ya Kazi Kazi. Ya specifically leo tunazungumzia sababu za kifo cha msanii ambaye anajulikana kama AKA. Ya huyu jamaa kutokana na ukubwa alokuwa nao hapa nchini South Africa, yani katika wasanii wale top 5 wasanii ambao walikuwa na mafanikio makubwa sana hapa nchini South Africa, sababu ambazo zinasemekana kwa asilimia kubwa kwamba zinaweza zikawa ni chanzo cha kumpoteza msanii AKA ambaye ni one of the greatest rappers ambao wanapatikana hapa Afrika ya Kusini, na ni mmoja kati ya marappers ambao waliweza kufanya changes kubwa za game, muone bwana, kwa kuweza kutengeneza pesa nyingi. Na naweza nikampompea AKA ni mmoja kati ya wale top 5 artist ambao wanapatikana hapa Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kifo chake kimekuwa ni kifo ambacho kimeweza kuwashika watu wengi, kwa sababu naweza tukasema AKA alikuwa ni mmoja kati ya artist ambao wameweza kupenetrate paka, wameweza kupata interviews mbalimbali huko nchini Marekani, muone, wameweza kwenda kufanya tour huko Marekani kwenye radio station mbalimbali ambazo zinajulikana, na pia ni mmoja kati ya rappers ambao alikuwa ana influence youth, yani vijana wengi kufanya mziki kwa kuwa kutokana na mafanikio yake. Kwa hiyo leo tunazungumzia sababu ambazo zinaweza zikawa au zinaweza zikawa ndo sababu ya yeye kupata shambulio hilo la kupigwa bunduki, AKA ambaye alipigwa bunduki tarehe 10 Februari siku ya Ijumaa, ambao alisemekana alikuwa na show ya kuperform ndani ya jiji la Durban, ndani ya mtaa wa Florida, kwenye hiyo club ambayo alikuwa akishirikiana na wenzake. Baada ya kabla ya kuanza show, alikuwa ameenda kwenye mgahawa na kwenda kupata chakula na timu yake ambao walikuwa wametoka nao Johannesburg kwa ajili ya kwenda kwenye hilo tukio. Kwa hiyo wadau wanaweza kusema kwamba ndo sababu za kifo cha marehemu AKA, muone, ambao wanasema kwamba inasemekana kwamba kutokana na kifo cha mpenzi wake AKA au aliyekuwa mpenzi wake AKA ambaye alifariki mwaka mmoja uliopita, alifariki mwaka jana ambao ni mwaka 2021 kwenye miezi ya mwezi wa 4 tarehe 10 11 alifariki hapo baada ya kujirusha gorofani kutokana na maugomvi yao na ugomvi wa kimapenzi. Nahisi ilikuwa ni wivu sana au hatujui kilichoendelea, lakini baada ya huyo msichana kufariki ambaye alikuwa anaitwa Nelli Tembe, imeonekana kwamba kuna rumors nyingi ambazo zinasemekana kwamba inawezekana akawa alisababishiwa kifo na bwana AKA. Kwa hiyo kinachoendelea hapo ni kwamba familia ya marehemu Nelli Tembe, ambaye ndo alikuwa ni ex wa, alikuwa ni mpenzi wa bwana AKA, inasemekana kwa asilimia kubwa, asilimia 70 au 80, itakuwa ni kisasi cha kuweza kulipa kwa kumpoteza binti yao ambaye ni Nelli Tembe, ambaye walikuwa kwenye mahusiano kwa kipindi cha kama mwaka mmoja miaka miwili, maona bwana, lakini ugomvi wao au mahusiano yao hayakuwa na amani, yani mara nyingi walikuwa wakipigana, mara wanagombana, mara wanatukanana, mara wanavunja vitu ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni relationship ambayo ya mastaa, kwa sababu hata Nelli Tembe naye alikuwa ni mtoto wa mtu maarufu sana ambaye yuko kwenye mambo ya siasa, maona bwana, ambaye anaitwa Thomas Tembe, ambaye ndo babake mzazi wa huyu Nelli Tembe, ambaye ni tunaweza tukasema ni kigogo, maona bwana, wa chama cha ANC, chama ambacho kinaongoza hapa, kinaongoza tangu kuchukua uhuru nchi. Yeye ni kigogo na pia ni mfanyabiashara mkubwa huko Durban. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba inawezekana baba yake akawa amepanga trick ya kuweza kulipa kisasi, na hiyo yote inatokana na kutokana na speech yake alozungumza kipindi cha mazishi ya Nelli Tembe. Watu wengi wameisikiliza ile speech na wameizungumzia kwa mtazamo wao, maana wamesema kwamba inawezekana mzee akawa hawezi kukubali au akawa lazima atafanya revenge, kwa sababu Nelli Tembe ni familia ya Kizulu na Wazulu waga wako very active kwenye masuala yao, yani wanapenda sana kulipa visasi. Kwa hiyo watu wengi wanazungumzia kwenye upande huo, wanasema kwamba perhaps kutokana na mtoto wao amekufa, yani kimazingira ambayo hawakutegemea na alikuwa bado mdogo sana. Nelli Tembe amefariki akiwa na miaka 21, naona 21 22. Kwa hiyo kuna sintofahamu nyingi kutokana na maugomvi yao ishakutokea. Kuna wakati AKA alionekana akivunja mlango akitaka kuingia ndani, na Nelli Tembe alimpiga picha akazituma zikasambaa, unaona. Kwa hiyo alikuwa kwenye walikuwa kwenye relationship, lakini ilikuwa ni relationship ambayo wanacheka nje lakini ndani wanakumbana. Pia ilisemekana kwamba
Nelli Tembe alikuwa anatumia madawa ya kulevya, umeona. Kwa hiyo akishavuta madawa na AK naye akishavuta, kwa hiyo wanakuwa kwenye dunia nyingine, umeona bwana, ambayo wanakuwa tena maadui badala ya kuwa marafiki. Kwa hiyo hiyo ikapelekea Nelli Tembe, kwa mujibu wa habari ambazo tulizipata, ni kwamba Nelli Tembe alijirusha gorofani, umeona, alijirusha gorofani kwa kutaka kujiua. Lakini ilivyokuja kwa upande wa AKA alikanusha, alisema kwamba Nelli Tembe hakuwa na, yani AKA alisingiziwa kwamba amemsukuma kutoka gorofani, gorofa ya 10 kwenda mpaka kutokea umauti wake. Lakini alivyokuja kuhojiwa, AKA alikataa, alisema kwamba wakati Nelli Tembe anajirusha gorofani, AKA alikuwa hayupo, alikuwa ameenda kuchukua chumba kingine. Kwa hiyo alikuwa amebook chumba kingine ndani ya hiyo hiyo hoteli. Baada ya ugomvi kutokea, AKA alitoka na akaenda kubook chumba kingine, kwa sababu hakuwa anataka maugomvi, walikuwa wameenda kwa ajili ya kustarehe. Kwa hiyo alimwacha, na baada ya muda mfupi alisikia kwamba Nelli Tembe amejirusha gorofani na amejiua, umeona bwana. Kwa hiyo hii rumors ilivyotokea, tunaweza tukasema kwamba ni one of the sources ambazo zinaweza zikawa zimesababisha haya mauaji ya AKA, umeona, kama kisasi cha kuweza kulipiza uchungu wa mtoto wao kwenye familia ya kina Nelli Tembe, umeona. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba kwa asilimia kubwa, kwa kuwa baba yake au familia ya mzee Nelli Tembe, ya baba mzee Thomas Tembe, inawezekana akawa ameplan kuja kulipa kisasi in a way aweze kwa kumdondosha AKA kwa kutuma watu na kuweza kumshoot. Na inavyosemekana kwamba AKA alikuwa hajawahi kufika Durban tangu msiba wa Nelli Tembe, umeona. Hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza tangu mwaka jana. Hii ndio ilikuwa mara yake ya kwanza anafika Durban, na kuna watu walishamwambia kabisa, bwana, Durban usikanyage huko, kwa sababu Durban ndio wanapotoka wazuri, umeona. Na kabila hilo wanasema kwamba ni very very rude, yani anytime wanaweza kufanya chochote na wasiwaambii kitu chochote, kwa sababu wao ndo wao. Mwana Zulu Nation ni moja kati ya mataifa makubwa sana ambayo yana dominate kwa asilimia kubwa sana hapa chini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo hiyo haraka haraka inaweza ikawa ni clue namba moja, mwana, ambayo ni source ya mauaji au ni source ya kifo cha bwana AKA, msanii wetu mpendwa sana, ambaye alishawahi kufanya, hata kuna kipindi alishirikiana na Diamond miaka ya 2005 huko 2006, walishafanya rekodi ya pamoja na ilifanya vizuri sana. Kwa hiyo tunasikitika na tunaumia sana, umeona bwana, kwa kupoteza kijana ambaye alikuwa ni influence na alikuwa ni kioo cha jamii, unaona, ameweza kuwashika watu wengi sana. Kwa hiyo kwa kuwapa habari hizo, karibuni sana, na msiache kusubscribe kwenye channel yetu, subscribe na uweze kuclick kwenye notification ili uweze kupata habari nyingine na nyingine na nyingine zaidi na zaidi. Asanteni sana.